Wangalizi watukufu wahe shen libru de Komor, wangalizi watukufu majwe ya uridunga harumaze mbawa mbali na mbali, zahenti ya hatu ntosana salamu na zimasuli ni haina mahalanika aonga mjihundao. Netasili nuruono au lari reje ilane mbavi harumaze emisio mbali na mbali za hatu, emipango mbali na mbali ya hatu kaosi hifanya. Ili rihadisi mbabi holiho ndi aktualite yuvumi yawe enti ya hatu mwishoni hunu. Rangu dele bunjili oku lafanyishiha usikuwa jana. Laka utanganya ezitwada hozahe opposition ya Komor. Ikao wanruwa rawawona wanyumeni warenga fuvu. Harumaye opposition hiyo. Ruono coach Sarumaya. Tukufu Shabuhani. Ikao waimengu waninu wanru wadunga nanara isazali rangu 2016 hata 2024 vanu. Wahaja warubu zana. Hawe ya kaya hafanyashwa. Yende ya depoze kandidaturi ya hahe haruma zenye chaguzi za kauvira zila. Yende kinyume neze amri za he parti. Wa msunzu usa bahata mono hatolo. Haruma ya pale jupeplo ikao hakaya vice president wa he assembly. Gardio virili ya wajau hamada ya pili. Le suala li husuyoze taabu ikao ngazire mao le shirika la Sonelec. Taabu ikao mrugu josubuti ambe humisoni hunu ya ukana. Ye mudiri jimla ya tende yale shirika hilo. Katu lala, katu siuha, katu sasa jitahidi. Zuhanza le shirika. Lishinde liba sauhe. Chaizo riwonao, nizori hisi yonga riwonao hamanga wanazi jana warumishi hao. Harumale shirika la Sonelec. Wafanyao nrongoo zendao kinyume neze amri za hele shirika. Wanji yao harumwe mabavu mbali na mbali. Wekupo mwenje. Na hunu zemote rizirumishi hao harumwe mabavu yao mungu ono hamangizo na zemvu. Neze nchida za ushinda zibalie bavu ya mabavu kartu hamba pia. Waondo wana masu ala waili raona afdhali le tasilinu. Rijeri hadisi mbabi. Rimunishieni ezijirio. Haruma yeti. Usikuwa jana, wangalizi watukufu wa Heshen Libru de Komor. Wangalizi watukufu wa Heti Jelaivu, ikawo mpena wa uzoevu, wa uridunga haruma zemba wa zatu zinu. Nana zila mbawa nyanzani, ikawo siudwa ukabazima renezema picha yanu. Usikuwa jana, emachama ya liyo kinyu meneezi, ikawo ngardo subutira mbeho misoni hunu ya kaya siuha. Wanruwa ngardo kawa uishia mbaba hanu. Rangu neze nchaguzi zila bo zavira. Raisa zali enda ya hale alishiwa ya ihanti wa le 26. Randzi ya bo hata leo wanruwa wanji ya magunruni. Wasiuha, wabandaya. Gardjaka waishia werungwa mbaba hano. Sinda wala makandida. Ikao, waka ushinda nana raisa zali. Sinda wala maguvernori. Waka ushinda nana wanru ikao raisa zali hawatawa hawaveha. Cha wanruwa pia wa hawato. Zetabu zire mawa nanti leo. Zahetabu antohole. Zetabu mbali na mbali za homo enje. Nana alamasha kambali na mbali kawangare mawa yentiwa mwishoni hunu wanruwa wada azam kama. Kabati mruwa ono mbaba hanu. Kabati mruwa kawaishi ya mbaba hanu. Chao sikwa jana. Wende na uonana haruma loteli nzima mengoneze loteli. Zaho mjiwaezi wa Moroni. Wakana monano mhuwa hawe ya boikawo monano uwa wandi sarangu sashenda za jio. Hata 19. Zaho usiku wa jana. Mfumne. Wanruwao rangu. Ze mwenye baraka. Dr. Salimu. Ze Abdul Shefu. Ze Kiki. Wanruwao tipia. Watanganyi hana bambu ya makandida ikawo wakaya. Haruma zehele za virazi la maguverneri. Nana wala mapartiza wa hao. Watanganyi hawa usikuwa jana haruma loteli nzima mengoneze loteli zao mji wa ezi. Ili ariwende ware duble ze eforo za hao waone namna wajoka ushinda wafaliki iraisi urende soleo na mtukufu raisa zali. Masuala yayo kama nduangalia haruma Shen Libru de Komor ikawo rikaritia mapicha ya homo nano uo. E kama nduangalia ze komantere. Zabe uhova hanu yabo pia mungu rambo ya ukana. Yeso ndajira ifanya yabo bandu ya hatu.
Ngungura mbo ya ukane marangi ya we sawaturu kuye opposition. Mungu josubuti ya zambe ya ukane marangi ya ubahanura wa sulivanu. Mungu ono hama waturuku ye opposition. Mane opposition, emarangi ya waka wali na narogozi nji. Za ushida wa gabili ya mihima midziro irema wa yenti uanruwa uadaza. Usiku wa jana wa unjiliana. Haruma zile razira ruhenda zine. Kwa jashindo ele wana. Ele hata umona no uo ukonkluelwa. Deba ya saijuha. O mavumele wana. Eba vanunyi wanruika wonga mwanao na azalile o. Mawana na e 2016 ya mtowani. Mawana na e 2019 ya mtowani. Mawana na e 2024 ya mtowani. Eba strategi nda hivi mloni ole o. Mjoka hibali ya hata mshinde mwane na e 2025 kivanu. Mje mwane na e maudu 2029. Mana era isazali katulala. Haupanga wanahahe. Wahe parti serse. Hawapanga namna ya hushinda wa mgadilini. Ni wanduika onga nyiki nyume nae. Shahunu mungu ono hamanyi wanduika onga mwanao na rais azali leo. Mrenge yezi hakika mumnika. Mumba. Ya hendeleye. Mana masuala menjanu kwa juzi sawi. Yeva nukweli kwa mori nga wa opozisyo. Opozisyo rakama nuraona ile mashaka ya kaya 2020 katiba. Nuharumaze votiza. O mwezi rakanu oza mwezi wabira wa janvye. E mashaka ya lapia. Neze defi mwaka uzilanse ya ukana. Hene zido ujirikara na ukiri. Raisa zali hora smishi wale vensisi. Mahama hato ratumona ni hata. Jana mje mparo wa uanruahanyo. Mwambenga mwendo mafanye fasi. Na raisa zali. Rijo mtahani ni wanruika wonga mwanao na raisa zali. Mchanji position. Mchanji namna ya mwendo. Maniko mwendo na unu nga mumlabi yoni. Juzi mwambaa. E madepite wali wa asamblele wala madelege wa raisa zali. Izoga mzambao. Baha tuami ya harenge. Eke strategi mwaibali ya inu. Iyo manzo mkeni yonga muamini ya ukana. Kamna uhunda hata depite mzima. Harumaze votizi jao jamfiva. Hata depite mzima. Mtu amini. Mana hukweli wa komori kwa turamu wa mbosu henda na huvi. Ni wanruika o. Nganyi kinyume na raisa zali. Machama ya opposition. Mana hizo ra konstate umisoni hunu. Ngari wanao hama. Kamtu wafikiana rangubala hata leo. Kamtu wafikiana. Kamtina hata mwafikiana mlo nuu wanyi wanruika o. Nganyi kinyume na raisa zali. Ya wezo ra jumtahani. Na mshanji mwendo ya ushinda maudu. Mfanye fasi. Na raisi woi. Manoe marangia. Wale mbele ya hema esha madziro ikaunga ya remao leo. Haina usikuri wanawensu hale ya mba ijaa. Wakomori weda omi luthi hahuisingania kutu iwana tena. Haina usikuri wanaoma shakambali na mbali ya jirio. Wana wakomoro wenji harumao nguacha wao wenda wefio barini. Hula tihanza hao. Hula umavutwa maya. Eba leo wananyasi mlio kinyume na raisa zali. Ikaunga rimstehioni. Si humstehini. Heze mwona nombali na mbali za hanyu. Heze fikira za hanyu. Si huja rizirenge, rizitanta uwa rizionesa. Rizunyishi ya uwa komoro. Eba kweli mwendo nda ubi mlonu o. E mwana mkomori maudu janvye 2025. Yajoka urenga o aminifuwa hae. Ya mnikeniwo. Wanama watukufu. Baadhi ya hanyu mjodwa ujeleza ya ukanaba nunga mremo opozisyo. Mimi timruwa siasa. Mimi timruwa sirkali. Wala miti mruwa opposition, mane kalite ya hangu, mimi mtangazaji. Shahe nizijohu, jangaridohu zamba ya ukana, geladhimuyo nyinyi, wanruika wonga mwanao na raisa zali, mbadili mwendo, wakwenda. Mane kamu ambajana ya ukananga mwendao, karumomo na nuwahanyu makanuwaruma, eloteli mwafaka. Mabanga mwendao, mfanye convergence, coalition, contre le président azali, eba strategi nda hivindo mloni yo. Mana haina usiku. Nyi wambiyo wakomori ya ukana. E safaralo inu kobo vira. Eba 2025 kibanunga mjoka uvira. Na
nganyina strategy ndai. Nganyina strategy ndai mlonio mwanzo mwane na rais Azali. Nanu wa Komori, sisi rilio hunu masiwani, rienshio na sino wanruwa wahena usiku, wa Komori, wese watawa uaminifu wahanyu nanyi, ni wanruikaonga mwamshida nao na rais Azali. Narulekeze ya ukana nga mambao ya ukana rais Azali katuanziwa na emaraia. Emaraia kwa tanza rais Azali. Narafiki ya nehe na mna iyo. Eba nye nyinga mjiaminiwa ya ukana. Emaraia yangu wa manzaoni. Hizo yukwa hondo wa enshiyo leo. Hema esha maziro walonayo leo. Nesheduku mkama mlonisho. Ni wandu mshida nona rais Azali. Simambia ni ya ukana omonano wa ufanya jana, baalu ya hema otorite wa opposition wa kayabo, uwenji harumao waka ujuha wenda zao. Rikayabo, tifanya kusudi, wamba karitu vita, direkte omonano wa tunu. Shabaki ujo ufanya interview, chamba hewa alwa. Yabunda buna kanzani jomu, sonifuwa omonano wa wawula. Charibaki yabo hata disritori, baadhi ya maautorite kaungu wajijuwa wakaharumo monano huo, watukufu, wana wakomori watukufu, wakaharumo monano huo baadhi ya hawa nisojuha wenda zao. Haina ramuzisa katunjibu. Yabu mrungwelewa ya ukananga botolwa moji nji harumanyi wanruikao nga mshinda nao na rais Azali ya safaraloi. Mrungwelewa ya ukana kamtuelewa na fikira. Mrungwelewa ya ukana kamtuwa fikiana. Monano. Mana, emba upezo wa machonti nti, diramuwa wa haruma strategi leo na rais Azali leo, Azali, eparti serse ya hae, hairajisa, haifanya grand parti majoritaire. Yabu mnuwelewa ya ukana, ngarenda wa haruma faliki ya ukana, kukweli, rikane bipartizmu haruma nti ya hatu. Azali mono, haina mru ya kahunga fikira. Rais Azali ya mrenga ya mtarume puvari ya hae. Ya bali ya parti. Uwanruwa opi ya ze parti za hao wazilalusa. Wabalio wanruwa hao wangari ya Azali. Wafanya grand parti majoritaire. Ya bonyi inyi wanruwa siyasa mliyo kinyume na ese le mwama ajame. Vanyu malazimu mfanye parti nzima. Chambrenzu wanafikira watiti. Wa ukanaminde wanzo ntende nrume. Maneka ena mrungu wanzo ya bali ya fikira za hembali. Gamja Tanganyika. Mafanya parti nzima. Mahala wana. Mawabeha makandida harumaze votizi jao zinu. Mwahima hanyo ntipia imara mwashangira wana wao. Timlabia ani shemjwa hunda hata kandida mzima. Harume ya Asamble Nasionali. Izo timambiani. Gardo uzamba tena. Kwa ya Johamba Mamera. Sisi rilio karibu nema autorite wanu, rema opoza, rwanruwahe puvari mrungu wanu ya ukane puvari wa oo, kwa tu lala, kwa tu siuha. Nga sina mifumo milo henda mirarubanu, wakana mwona nomu hulo teliretaji. Su alanzima, le politiki ya nyumeni walazimu waibalie, haruma, zevotezi jao. Wanuye kama unugu wajuka henda wahibe, au kwa kana henda wahibe, chamungu wano ya ukana badi nga wafikia nao. Ezi joko utongeza lewa wewe wo. Tukufu. Mwinyi baraka setuali. Womtukufu Salimu. Womtukufu Kiki. Nano wasaya. Ema namto utanganyi hama fanya koalisyo nzima. Mwakanti mwafikia na mwalama kandida wanyi mwabeha wane washida nane makandida. Wadoka ubehwa ni rais Azali Maudu Hindri. Chekanga mwanza wa hena mru ya bale parti ya hae. Ya bale mruwa hae. Yende ya mbehe. Harumaze nchaguzizi jao. Baiti mlavi ya ni Azali ngujorenga ya nikonruwa hae. Nde mru di mrambi ya ukana mbohwa. Eba nwenya usiku nyitwa mbohwa. Haina usiku nyitwa mbohwa. Kamtina strategi ya ushida mwane na rais Azali. Watukufu maopozo. Yaburika ujabanule oo. Wakomoro. Rimwambiani, rimwelezeni mbabi ya ukana, rangundo mwezi, wame, rais Azali ya ihansi wa kirasmi,
hata leo rimwa mioni vanu jana usiku na we opposition akaurudi wa Kent eba nungarijoka ufanya baada janvier chuo ya Allah au mwendo nda huo wanama wa watukufu wa Komori ma oposa rijo mtsahani mbadili mwendo ya ushindana na rais azali leo maana siri lo unu Komori rieshio efali kijimla ya hedaula inu kwa na ubenya mbese mfikiri mdungu mbavi ya emisho ya mtukufu no nosu kwa jana hazibirili ya mbavi ya ukane makatirlo na yanu rais azali ngujihudu mwe namna ya joka upange mwana mzuani wa 2029 ya mbehe manya mtoka iho mdamba minde utende wala ndo na tende rahanyi nyi opposition rahanyi nyi ma opposition mweja changanyiha mwafanya parti nzima ya kumbenga gazelo itani Marekani ngwao na republic na mademokrati Faransa ngwao na gauche na droite haina wandu ngwao na zafikira za hongu endao nizo emane multipartismu inu ketube lili ya marunda harumazenti ya multipartismu inu ya utokana mine mrumisha yangwa mjofanya parti ketube lili ya wandu marunda Risijendo ame ukanazali wano mbiyo yafanye parti unike haruma yenti. Haunjila wano hae. Neze parti za ungo mwono ze fikira za hae. Wafanya parti nzima. Ya mwao serse. Ema nanyi nyi mtojo unjilia na banyuba nzima. Mwafanya parti ya hanyumba lingi. Mwashida nane serse. Yelazimu mafikiane. Cheka maudu. Mze wangu mwenye baraka nga zwabale kandida. Kiki ya bale kandida, salimu ya bale kandida, wawo wasa bale makandida honda harumaze voti, timla uleani timla hani, shemduwa honda hata kandida mzima. Izo nga rumambi yao ni hezo ronao, ni makati ya mwiso ya anu, haruma enti. Umna mukta soari na kanzani mnikenie, holiho, mwona no mhuwa fanyi waja na hatne opposition, mwona neka ho, waka, zitwa zihu za he opposition warenga fumvu yabo zifahami ze mwenye baraka pia wakayabo amesema autorite wararu waki opposition na uratuona yabo ruhama baruani ruhame swamadi mruhama metre mahamudu Shawa wao rijojwa ujeleza ya ukana wao rangunda bala kwamba kwa tuta havoti kwa tunga fikira ndongo za usu voti yenye nyuma ba unga nyotere nga mwanona na rais azali eba strategy ndai vindo mloni leo mwanzo mshindane naye yayo mengo nine masu alaika ori javanu leo rimuzisenio muhunde jawabu mniko wa Komori ikao do waridunga hao harume mipango ya hatu inu ndo mlinda woni ndo wanzao maudu wedwa botasi wamba ukana yenyama ipuha gefao majana mararu wamba ukana yenkuhu ipuha gefao majana maili wamba ukana yenchohole yata waichohoneha yakaufa rali ziwizili na majana mararu lewe ifao hata ziraru enchohole yeri jeiye bei normali ya dofe makatirala na yuja ikaoguni la chohole ikarali 20 na majana mani Jamkomori mleo haina usiku wa hashar tungo ishambwa ngapo wana wafie bari ya maore haina usiku wa hashar tungo ishambwa ngapo wana wafie arume bari ya maroko Komori leo katutaha mawaivwa Komori leo katutaha diskuru kali Komori leo utaho zitendwa za manufaa zijo utonge za ngedi ngohi e mwana mkomori ya rehu shimbabi holi honde zitabu njiro zimrema oho maswali Gardo kome ya suala la vili kaole suala linu ngarendora kome mbabi le shirika la soneleki ya mweshele yonyu menivanu tifanya reportage haruma e direction generali ya soneleki ijiunda wohu numoroni tika wone sazana rangu transformateur rangu kable
rangu konter. Nana zana zinjika wo ye badi wasaidia le shirika la Sonelec. Baada ya baba wafanyishia ceremony kuu ya remizi ya hezombo hizo. Yabo mrugwelewa ya ukana ya serikali wadzimane makungumanyo wasaidia we Komori wa Johanzange dingohi yentsinu ila we harumahidza. Shaizo rikostateo mwisoni hunu ngari wonawo hama ngabo wanru wambiyao Junaidi Ndrabo na misi Johanza tukufu Junaidi mudiri jemla wa hele shirika la Sonelec uishie ndo interview ni na reme mfano mzima bavu hamane itandaya bavu hamane itandaya hatuika ungio na mijimongo miraru na miraru e centrali ya vwa juu yoche wakati walo na moteri mzima wa urumi yao wa ushinda wa alimante ya itandaya hapo karutuvumbua emiji lebavula mitami huli nembude mana waunga wana mnaamini centrali ulo yuko tena maudu ngarujo ngalijo ngarujo utami ya centrali volkaiki ilo yuko tena shaba saheli zetabu ithiri lo nizo Soneleki ya centrali yao ya vwajuu wana moteri zifanya ohazi timjima shami ilihuenda ifanya ohazi ya mwumluwele wa ya ukana ya itanda ya hama banambwani vunambadani muhandaani bana juheya ilazimwe mijiyo yomine wakena mwenje heze nchida nchashi Soneleki walonizo harumwe centrali yao ya vwaju shezo na konstate hindri tukufu Junaidi ruste hiyo mana sisi sila wala wadungo jabanwe tozandushiher shezo na konstate do ukana gabo ma entry harumale shirika la Soneleki watu Johanzo wa Komori watu Obaki harumase tabuzinu wajipermeteo, aruwalio mavwama na waherezo, Junaidi badilo wanru wao, bo wanru wangu warejezao ziazao jingoni. Tuunda wanru wawe hansi, walio mavwama na waherezo, wanu wanuenda we kupomo enje. Watunde bangabo sabotaji jirio, khaso nda harumale bavula itandaya. Embadani sirtu. Mana yoke ikiriba nambwa na mtore mamfano mzima, yoka ikiriba nambwa ni bake mwenje, vanajuba tike mwenje. Yoke kiri. Na bake taba mwenje hata. Yoke kiri. Changa mwanu wajipermeteo wafanyao hazaru mwale shirika la Soneleki. Wehenda haruma eropwe ya banambwa ni wakupo mwenje. Harume miji ya juu ya hemba dani. Tihati. Mana hizo tinizo mwamba mfanyi. Le shirika linunga lisaidilo hakubwa Komori. Kardajo shina riwazeze miliari za tola nedaula. Hausaidi yale shirika la Soneleki. Eza barindi nile ubali yowana zijana. Warumishi yao, harumale shirika la Soneleki. Wajipermete wendewe kupa mwenje. Na abo, zemoteri ziliovu wa juu, njizo na mafura. Kazi chilo mafura. Za ushina za alimante, ya itandaya, ebambao, nembude. Za baribali yowani wajiruhusio, wendewe kupa mwenje. Weja mwetongeza Junaidi yede zilo. Hausikitifu yeti foti ya Junaidi. Aibo Junaidi, mtukufu Junaidi mudiri jimla, wa ele shirika la Soneleki, tuundo walu haza haho, bago hamba onrabo, wa usaboteo. Wa usaboteo mtukufu Junaidi. Wa usaboteo. Sasa kuna pele de zemfiltre, siyaki, siwa komorisa rilemele ya zeroho. Yaba wala wana maluka waka umijini hatu waka uzamba nyama na mbanku huafu. Eka kutina zanchida wabalia ziwizili ne majana. Awe ziwizita nuwasi hamoroni. Wajewa ulale kartola nyama. Awele kartola nkuhu ya pofuchi. Na buwe libalia ngeladhimoli huza usukula uo. Ehune sirkali. Watuhenda miyo wasaidie eranyamtiti. Ya jikingi ya haruma mhono hazi. Halafu unu ngabu wanu wajipermeteo saboteza yuforo hizo. Na abu wanu wao wabiro unu wa hadazali wamboka wanu wa serse. Washangira wezi inu hanrabo. Izo mtume hazamba. Narambila naze kweli. Inna allaha la yuhawil mabi kawmi hata yukayiru mabi anfusikum. Na mkause zero hombi mlonizo. Mzirumilewe mavwa mana wanu.
Namrenzi, esa botage mlonio. Onana mar, onana ase. Mimi kajijuna hidi, eti mwanzani wangu. Kate numero ahensi niyo. Shano, trose tro. Sabari ndi ninyi wanrika wanga mrumishauru male shirika la soneleki. Mwanzo mdambia juna hidi nrago. Ne waziri wa energy nrago. Hata mumkaza jina ya hangwa mliba. Juna hidi ya hangwa mliba. Malgré ces tabous irémaole shirika la soneleki leo bahikabati mruhazi wa soneleki huyo juna hili cheziliwa wadoje wali kupomwa njo mijini hatu jode ziliwa waziliwa juna hili doje wali kupomwa njo mijini hatu na bonga doka na ze moteri ziliova juu ngazifanya uhazi si haki wandikao kamrumishi hao harumale shirika la soneleki na sire parisema jina ho wanruano gardom denonsen Mwaka wanu wande maenemi premier wa hele shirika la soneleki. Wande maenemi wa henti. Watu juhanzari tuwa batiha harumwazi tabu zinu. Iya wana mengoni nwana nrongo ikao. Rika ujari mwambie ni vanu ya ukana. Ya opposition. Wafanya bunjilo kujana. Waonesa ya ukana nguwa jipanga. Wafanya fasi na rais Azali. Shahunu wa mavutoma ngoso ni mwema raia. Ribirili mbabi madayabili uhusu ze tabu zire maole shirika la soneleki. Neze sabotaji zifanyi wao ni maaja wa hele shirika linu ikao. Ehaza hao haina jofanyiwa wa shiteshonga. Yabu hata mpakanda yabu. Wangalizi watukufu wa Haitian Libre de Comore. Wa HG Live. Na anazilambawa nyanzani rika utanga nyihare neze mapicha anu. Rika hanzari msubu shie nile trasilinu. Rimuni shie ni mbabi ila namne kao ndenti ilio. Ni aktualite heli endao ya bu hata mpakanda yabu. Rimshukuri yaani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.